bado mko na biashara na mwezi ya kitendawili. Miaka 10 ya kuhangaika hajatosha? Si imetosha? Ama namna gani? Na mungeniuliza mapema, unajua mimi nilikuwa mtu ya kitendawili, nikaona huyu mtu ni wa kupoteza wakati, nikachomoka mapema nikasema hii ni hasara tu. Makosa tu sikuwaambia mapema. Lakini nimekuja sahihi kuambia, jameni, please. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So mimi nawauliza watu wa Makueni, viongozi wa mashinani, nawauliza tuungane na Wakenya wengine wengi ili tuweze kutekeleza manifesto na mpango ambayo itainua kila mtu na tuweze kuunda serikali ya mwaka ujao pamoja. Tushaamua, eh? Tutatembea pamoja? Eh? Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! UDA! Arambe! UDA! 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 Sasa, wacha niwaulize maswali kidogo, eh? Si nyinyi mulitupatia kura, nafikiri 4%. Karibu 5, si mbaya, 5%. 5%. Sasa hii 5%. Si kuna kazi tumefanya jameni? Si barabara hii ya Kibwezi tumetengeneza? Si hiyo ya Chambalasi huko tumetengeneza? Si hiyo ya Sultanamu hiyo tumetengeneza? Si stima tumeunganisha? Si tuwake ndio hii? Kwa hao watu wengine wote ambao wanashindana na mimi, kuna mahali wanaweza kusema wamefanya chochote hapa Makueni? Si kupiga tu story ya kitendawili na tibi? Na mimi nauliza nyinyi, si hawa watu wote, si sisi wote tumepata nafasi ya uongozi? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Lakini nikiwauliza leo, mimi kama William Ruto, deputy president, mimi naweza kusema nimepanga barabara ya Kibwezi imejengwa. Barabara ya Utangwa township imejengwa. Barabara ya Kasikeu imejengwa. Mbooni TTI imejengwa. TTI ya hapa imejengwa. Stima imefika 80,000. Hawa wengine wote, chao cha hapa Makueni ni gani? Sasa pengine rege tu na kitendawili. Eh? Pengine rege na kitendawili na TV. Na ile ingine ria. Sijui ria ni nini, sijui TV. So, mimi nataka niwaulize nyinyi, mutaendelea na guesswork ama munataka tuungane tufanya ile tunajua? Si tuungane tufanya ile tunajua pamoja? Ama ni aje? Tuko pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana. Nimefika hapa nyumbani. Najua tuko na viongozi wengine hapa, nitawapatia dakika moja waseme. Kwa sababu bado tuko na shughuli kubwa. Najua mimi si mtu ya kitendawili. Si namna hiyo? So, nimetembea huku kwenu na nimekuja na wheelbarrow. Ya kusukuma kazi. Kwani mnafikiri mimi natembea tu hivi hivi? Mimi nimekuja na wheelbarrow. Niliambia hawa kina James, kwa sababu hawa nitawafundisha kazi. Si ndio? Hawa kazi yangu mimi ni kwa kufundisha kazi. Na huyo Amos, tawafundisha kazi. Mambo ya kitendawili, hapana. Na mambo tu ya hewa bure ya kuongea, tusijui nini, hapana. Lazima tujipange vizuri, ndio hii ukambani ibadilike. Na ukambani haiwezi kubadilikwa kwa story, tabadilishwa na matendo na mipango ambayo itabadilisha dunia hii. So, niliambia wapange, wafanyi biashara wa kule Mtito Andei, inaitwa nani wewe? Wafanyabiashara wa Mtito Andei, nimelete wilbaro yao shilingi milioni moja. Wafanyabiashara wa wapi huko ingine wewe? Kambu, nimebebea hao milioni moja yao. Na hiyo ingine? Kibwezi, nimewabebea milioni moja yao wilbaro. Na ingine wapi? Eh? Makindu, nimebebea hao tena milioni moja yao. Ili kuinua biashara ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa kule chini.
tuaje story mingi ya bure. Ama ni aje? Tunaelewana?